Hadithi ya kishujaa ikimwelezea shujaa mmoja ambaye ujuzi wake wa kung fu ulikuwa vitu vya kishujaa. Alisafiri mji kwa mji kutafuta adui anayefanana na kiuwezo. Naona unapenda kutafuna. Labda utafune na ngumi yangu. Shujaa hakusema kitu kwa kuwa mdomo wake ulijaa chakula. Akameza na akasema, yatosha maongezi, tupigane. Shashabui! Huwa ni hatari sana mpaka maadui zake wanapofuga kutokana na ngumi zake kali za macho. Macho yangu! Jamani, noma sana na anavutia. Sisi tukulipeje? Hakuna malipo kwa mshangao wala audio. Kabui! Haikujalisha anapigana na watu wangapi, wala hakuna ukulinganisha na uwezo wake. Yawahi kutokea panda yoyote kuogopeka na paka mashujaa ndani ya nchi ya China. Wakainama kwa heshima huyu master. Twende matembezi, nimekubalika. Lakini kuzurura kutasubiri, kwa sababu kupigana na mashetani 10,000 kutoka kwenye milima ya kishetani, hakuna kitu kimoja kinajalisha ambacho ni poa. Amka, unachelewa kazini. Nini? Yeah.